Kwanini gongonda na dobo miti? Hapo zamani, gongonda hakuwa kitoboa miti. Ukweli ni kwamba hakuwa hata na sauti. Ndege wengine wote walikuwa na sauti nzuri. Kunguru, ndege tinga waliimba. Kukupori. Sogeni wanangu. Na kasuku. Kasuku waligiza kila mwenye sauti. Lakini gongonda alikuwa kimya tu muda wote. Mambo gongonda, ilikuwaje siku yako? Bize sio? Au sio bize? Bize kiasi. Lakini sio bize sana. Sawa. Bora niende. Usiku shaingia. Giza limeshaingia. Nimefurahi kuongea na wewe. Kobe. Uko wapi? Hebu kisia. Sijui. Kuna giza sana. Siwezi kuona hata mkonga wangu mwenyewe. Mamamba. Hapana. Ni mimi kiboko. Wako wapi wengine? Angalia! Nahitaji msaada. Ndiye fundi, tafadhali. Tumia macho yako makubwa utufahamishe kunaendelea nini huko gizani. Kwa kweli, ngedere mko juu ya kidege ambaye pia amebanwa na kiboko pamoja na tembo. Na nyote nyie mmesimama kwenye mgongo wa mimi. Kobe. Samahani Kobe. Asante sana. Haya, kwanza sote tutulie. Kisha tukae tujadili. Ni kitu gani kinachoendelea? Kweli ni kwamba kuna giza sana. Kila mmoja anagongana na mwenzake. Tunalifahamu hilo bwana Tembo. Lakini ni kwa nini? Wanyama. Mbala mwezi imepotea. Kabisa. Nini? Tai yuko sahihi, hakuna mbala mwezi. Hakuna mbala mwezi kabisa. Hata nyota hazipo. Ona. Yani, inabidi simba aambiwe mara moja. Tutaenda sisi. Ngedere, kuna giza sana saizi, mtapotea. Lakini. Msiongeze neno lolote hapa. Bila shaka, hii ni kazi ya ndege. Tutasambaza habari hizi na simba atafika hapa punde. Kidege, hakuna shida. Twendeni, hatuwezi kupita hivi. Mbuni, kimbia kama mwambia simba. Mbala mwezi na nyota, tumepotea. Tausi, kama mwambia simba mwezi na nyota, tumetoweka. Nini? Nyota na mwezi vimetoweka? Nini? Mwezi na nyota vimetoweka? Na kwenda. Gongonda! Nenda haraka kamwambia simba, mwezi na nyota vimetoweka! Mwambieni jamani. Wewe, Kobe alisemaje? Tusiseme kitu.
Simba, tumutu kulua tankua. Twendeni. Twendeni. Oh, Simba alitakiwa ameshafika. Amechukua muda mwingi sana kwa kweli. Na nani huyo? Sio kitu. Ngedere. Meza utundu sio? Hapana. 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 Bongonda, nina uhakika Simba atakuwa amepata ujumbe. Ndege wangu kamwe hawaniangushi. Lakini Simba hajapata ujumbe. Namaanisha nini? Kidega alimwambia mbuni. Ambaye alimwambia tausi. Naye akamwambia kafuku. Naye akamwambia bongonda. Ambaye. Hakuweza kufikisha ujumbe. Na kwa nini ukufikisha ujumbe? Si ulisema tusiseme neno lolote. Hili ni tatizo kubwa sasa. Mwezi haupo, nyota hazipo, Simba naye hayupo. Tutafanya nini sasa? Msijali, nitakwenda mwenyewe kurekebisha. Mbala mwezi haiwezi kutoweka kirahisi. Wazo zuri bwana Tai. Sawa sawa. Utakuwa wapi huu? Hakuna mbala mwezi. Hakuna nyota. Hakuna chochote. Bala mwezi na nyota vyote havionekani. Bala mwezi na nyota vyote havionekani. Oh, nani huyu anapiga kelele usiku wote huu? Kuna nini kinaendelea? Nini? Unasikia? Na nyingine? Ile? Hey, ona, nyota zimerejea. Na nyingine ile? Kuna yeyote anaweza kunieleza nini kinaendelea? Mheshimiwa, tulivamiwa na giza nene halijawahi kutokea tingatinga. Oh, bala mwezi na nyota zilitoweka. Na hiyo sauti ya kugonga ni ya nini? Sijui, lakini ni sauti iliyorejesha nyota. Nina uhakika kabisa. Ona. Inapendeza sana hatimaye usiku unang'ara tena. Tai, umefanyaje? Sio mimi. Bundi? Wewe ndio umerejesha mwezi? Hapana. Mimi nilikuwa hapa muda wote. Kwa hiyo, hili ni fumbo kubwa basi. Anajaribu kusema nini huyu? Hii ni sauti tuliyosikia gizani. Bongonda, kumbe ulikuwa wewe? Mi
Bung'onda kaongea. Bung'onda kaongea. Nimepanga anga. Nikatengeneza nyota. Kaongea jambo. Anatambua kama cheche. Kisha nikatambua tena, nikatengeneza mwezi. Oh, tunashukuru sana Gong'onda. Na hatimaye umefanikiwa kujipatia sauti ya kipekee, sauti itakayokuwa na msaada mkubwa kwa tingatinga. Safi sana Gong'onda. Na hii ndio sababu ya Gong'onda kutoboa miti. Nilitaka nifanye kitu kizuri. Najivunia sana wewe rafiki Gong'onda. Usiku wa leo wewe ndio mkombozi wetu. Kuhusu tai, hii ni hadithi nyingine kabisa. Woo! Tinga tinga tinga. Cheza cheza, cheza cheza. Imba imba, imba imba. Tinga tinga tinga. Shuka shuka, shuka shuka. Woo! Ruka ruka, ruka ruka. Tinga tinga tinga. Woo! Tales from Africa. Tales from Africa.